So, guys, Bishop, Pius, Sasha, India. So, do you, Pius Muiro? So guys, Pius Muiru ameingia, lakini wamezuia watu wa media kuingia. Sijui kama watakubali watu waingie. Wakikubali tutaweza kuingia, lakini kwa sasa hivi wamezuia watu wa media kuingia. Media card. So guys, thanks to God to share India ndani. Give me a like. Mbona mmengangana kuingia? So tunaingia kotini. Tunaingia kotini. Bye. Vipi kwa kuingia? Patrick Kanga,
mwenye hapi.